It's Rostam, baby. Kaolewa. Nani? Kaolewa. Wanasema olewe kaolewa. Kubwa, bona pambe. Huyu huyu mwaju. Ni wape shida kidogo. Oya warabu ao, warabu. Mama, mama, mama. Mbavu ni nishensi. Himba, wani. Ngapi uko? Wee, amkeni bwana, amkeni! Wamefungwa tena bwana! Soma hiyo! Engineer, soma! Ni lazima niwaambie ukweli. Kwa mpira wa leo niliouona Simba mkienda kwa spidi hii hamwezi mkachukua kombe la Afrika. Jamani, liwalo na liwe. Chi! Ehe! Mama. Aha. Eh, nakufa leo. Ah. Eh jamani. Kuma ndani. She una okwi, una boko. Ha wote ni kuchota wote na kusukuma ndani wote. Wote unaweka ndani. Habari imekwisha, anayebisha, anayesema kwamba mkuu wa mkoa unachozungumza ni cha kijinga jinga sana, nyosha mkono, jifanye unajikuna. Jifanye unajikuna. Alafu uone, jifanye tu kwamba unajikuna hapo. Kwamba hii kitu uliyotuambia hata haina maana hapo. 91.3 EFM Mwanza. Oyo! Oza oza. Sari kulongera, mozunguka mwe, lakini inafika mwingine mna makundi. Mlao. Ah, jumamo siyo mjomba mmejipanga vipi, maana mkama chikeo Simba tumeingia kwenye makundi. Wewe, Simba ushindi kawaida yetu, siku hiyo tunashinda. Kawaida yenu mnaenda kulitukanisha taifa, mnaenda kuiuzi nchi. Yani hapo, lazima mpanga liyambo. Hehe, sisi zi Simba. Simba zi kufungwa mkifungwa jela, wote. 103.3 Mbeya. 93.7 EFM Pwani. Pwani. Wewe Bwakira. Baba. Unajifanya unapenda penda ya Yanga sana. Sasa taarifa unazo au nikuache? Taarifa gani? Boya wewe. Ndomo kiasi unasema wewe boya. Boya lakini mimi Yanga damu. Una habari kwamba Simba anataka kunichukua nikacheze timu yao? Ama fanya game PlayStation. Wajani, subutu. Asa sema hivo hivo, nanda ukaa namba 9 pale kiungo. Ama kiungo cha pilau. Usisahau kusubscribe, kucomment, like and share kwenye Shabi Denko TV.